Ya siasa za kazi ndio muhimu. Mwenyekiti wa wakilishi wadi nchini wa chama cha UDA Kiruga Thuku amesema kuwa kile kinachofaa kwa sasa ni siasa za kuwatumikia wananchi. Kiruga amenena haya wakati wa kuzindua ukarabati wa barabara ya Kagicha Gashie, ambapo amewataka wanakandarasi waliositisha ujenzi wa barabara kurejea kazini kama Rais William Ruto alivyoagiza. Wakilishi wadi wa Chinga Kiruga Thuku wamewataka wanakandarasi ambao walikuwa wanaendeleza ujenzi wa barabara tofauti kurejea kazini ili kukamilisha ujenzi. Kulingana naye, amesema hii inafaa kwani ni amri iliyotolewa na Rais William Ruto. Kiruga amenena haya wakati wa kuzidua ukarabati wa barabara ya Kagicha kuelekea Gashishi. Hapa rais alisema hizi barabara za Shinga zitengenezwe, na mimi ndio kiongozi wa mashinani wa hapa. Na sisi siasa tunataka ni siasa ya maendeleo. Na mimi nasikia kila mtu huko akisema siasa ya maendeleo ndio hii. Tuko hapa. Mtu mwingine yako na jambo lingine akuje tusaidiane tufanye hii kazi. Kwa hivyo kitabu ministry ilete hayo wakandarasi warudi hapa. Wacha kwanza tunyoshe hii mashimo, at least barabara iwe usable. As we continue, hii mimi ndio siasa nataka. Kulingana naye, barabara hii inawahudumia maelfu ya wakazi na hivyo basi kuna haja ya ukarabati wa barabara hii ili kurahisisha usafiri. Amesema wananchi kinawachofaa ni maendeleo bila ya kujali kama ni kutoka kwa serikali kuu ama serikali ya kaunti. This road people of Chinga hawajui kama ni ya national ama ni ya county ama ni ya wapi. Hawa watu wanauliza tuwaonyeshe miradi ya county, we will show them. Iko mingi hata hapa, hata hapa chini tuko na daraja. Hata kuna ingine tumekamilisha huko inaitwa matriongo. Hiyo tutakuja kuongea juu yake. Today we are focused on this road. And what we are doing, hapa juu kumekuwa na mambo hiyo ya watu wa bodaboda kuaguka na nini. We want to seal all these loopholes. We want to create drainage. Unaona mvua karibu inyeshe, maji hiyo yote itarudi kwa barabara. So, tutajisaidia kwanza. Na hiyo sio kusema, sisi hakuna mtu tumezuia kuja tengeneze. Kama kuna mtu angekuwa na hiyo mapo, akikuja tengeneze. So hii barabara, tutazika hii mashimo yote mpaka huko chini. As we continue petitioning our CS for transport, mashimo shilchi, na hao wengine kina injinia Bogwa. Pia, akiwafukea ambao wanaigiza siasa katika maendeleo. Pa wakileta vitisho dogo dogo, oh, sijui mtu asiongee kuhusu sijui national, oh, sijui mtu asiongee kuhusu nini. Mimi ni supporter wa hii serikali. Mimi ni mtu ya neck wa hii serikali wa chama ya UDA. Kwa hivyo mimi washa hata mambo ya hapa odha ya hapa ama hapa Nyeri, mimi naweza ongea hata mambo ya Kisumu, mambo ya Mombasa na kwingine kote Jamhuri ya Kenya. Manake mimi ninaongoza, ni mwenyekiti wa MCS wote Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo kama siwezi shukuru Mheshimiwa Rais sababu ametupatia hospitali, I don't know what else I can address. Sasa amesema ni wakati wa kuwatumikia wananchi. Ejen Samoja, Ejinagunie, Egetonga Dwili.